tamasha la fursa la siku nne Karatu Arusha. Tanzania Music Foundation kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Karatu tunawaletea tamasha la fursa la siku nne litakalofanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa kwanza 2020 hadi tarehe 2 mwezi wa pili 2020 katika uwanja wa mazingira bora. Mgeni rasmi ni Mheshimiwa Teresia Mahongo, mkuu wa wilaya ya Karatu. Vikundi na waimbaji binafsi kutoka ndani na nje ya Tanzania watapamba tamasha hilo. Madaktari bingwa watakuwepo kufanya vipimo na kutoa elimu ya afya kwa wananchi wote bure. Vipimo ni kama vile uvimbe kwenye uzazi na tezi dume, maumivu kwenye magoti na mgongo, pressure, na wataalamu wa afya ya watoto. Pia BASATA na KOSOTA na maafisa utamaduni wa wilaya watakuwepo kwa ajili ya kuwasajili vikundi vya uimbaji na waimbaji binafsi ili waweze kupata mikataba ya kuuza kazi zao za muziki kwenye makampuni ya simu na YouTube ya kulipwa na mitandao mingine. Bima ya afya watakuwepo na fursa ya utalii kutoka Lake Manyara watakuwepo. Na fursa nyingine lukuki. Shughuli zote hizo zitafanyika kila siku kuanzia asubuhi mpaka saa 9 za mchana. Baada ya saa 9, waimbaji wa injili wataimba na kuombea watu wenye shida mbalimbali. Hii haijawahi kutokea. Hakutakuwa na kiingilio. Watu wote mnakaribishwa. Tamasha hili limedhaminiwa na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Karatu na TANAPA. Nyote mnakaribishwa.